MICETHO ya mudhia kana final cha Chapa Ndimba chirigiri kukarika coach referees na kinya chethi nibamu kirete mwuritani kumakire atara mwachethi nibamu kirete uritani bure abukaba tethi mwono kienine kire uchethi bwao bure amwana kwethura wabare na mitugo ire agirite ndira bwo chetha MICETHO eje irigiri weekend eje ndena ya kienige ya Kinoru stadium kwambiriria RUUJU. MICETHO ya Safaricom Chapa Ndimba ya gutetheria gukiria MICETHO ja mubira maturene tayari nikinyete season ya inya. Na riu round ya Eastern Region Finals igacethwa ntuku ya RUUJU na auke kinine gya Kinoru Stadium. Mbere ma ntuku ya Narua igukari na gikaro gya kuritana makucha na achethi igurura gukiria MICETHO jo mwega na gucetha na wiru. Umawagi ni bagitio agukari Sven Yida urene MICETHO wa ndhikuru ya Kenya na klabi ya Marumo Giants ya South Africa na ukariku na aandhu kiembithi mataro. Believe you me, hakuna siku utaikosa opportunity yako. God ni mjust sana. We unaweka tu bidii una train kama mchezaji kutoplay haimaanishi tu ni mbaya. Inamaanisha labda tu kulingana na hiyo game, labda ifit nini yako ama according to your fitness bado hujafika hiyo time. So usipoplay uendelea kuwork you after all hata ukitoka hiyo team, sinafua uende team nyingine bado. So we fitness ni yako, fitness ni individual. Yes kuna ile ya team but hii nyingine ni yako wewe mwenyewe. Mimi nikiwa South pia sija play game mob sana. Ni kama ngapi? Kama 6 ama 7. Na zile frustration nilikuwa napata. Unajua kidali ukiwa home hapa, kama saa hizo usipocheza, jioni utaishia home, utaenda labda ubonge na familia yako, ubonge na mabeste. Wewe imagine uko away, pale una beste yote. Umekuja kwa kiwanja uja make kikosi. South inafika pale mpaka tizi mnaweka nje. Sasa utafanya aje? After tizi, sasa unarudi mtaa, mmekaa hapo kwa session nyingine jioni. Inafika kutoka hapo rudi home, time difference ni karibu ni an hour. Unafika unataka kupiga simu home watu hiyo wamedoze. Mama pia ameenda hustling, utaongea na nani? Lazima ukuwe strong bana. Ntuku ya RUUJU, timu ya Mavoko Starlets kuma kaunteni ya Machakos, bakambiri na Sio Munyu Secondary School kuma kaunteni ya Kitui. MICETHO jua ire, chukiathara jua katika timu ya Garbatula United kuma antereche Isiolo na timu ya Predators kuma antereche Embu. Nabo Aribasaku Queens kuma kaunti ya Marisabit, bagatrima na Aribachuka University. Nabo Machakos Boys kuma kaunti ya Machakos, bagachiatha na Chuka University Scorpions, barani bo achindi badhara kanithi county. We've been training. We've had the mental part of it, the physical part of it, the training. We've had mentorship sessions and reflection of how the games are going to be. So we believe in good performance. Our main focus is the national. And with the input that we have tried to do, I think we are going to make it to the nationals. Tuna feel too fit sana ku represent Tharaka Nithi County to the regionals. Na ni hard work fiti, tumetoka far na tuna believe pia with the good support ya our coaches tutafika mbali, tutashinda, tutajaribu our best, tujaribu tushinde hiyo regionals na God atusaidia tu. MICETHO ya final ni auke na timu ile gashinda ikana na shilingi 250,000. Timu namba ijere bakana na shilingi 100,000. Na bwachethi baraba kone ni MICETHO jeguru bakania o MICETHO shilingi 30,000. Morgan Mweti, Weru TV, kuma kienine gya Kinoru.